Mnataka kumsikia? Mnataka kumsikia? Wale wanataka kumsikia kidole juu, kidole. Karibu Dr. Matiang'i. Isiolo hamjambo. Tusalimiane hivi Isiolo. Hey. Nafurahi sana leo nimefika hapa Isiolo. Na nyinyi vile mnaonekana tuko katika timu moja ambayo inasema one. Ebu nisikie Isiolo. Isiolo mnasemaje? Eti namna gani? Harambee. Ndugu zangu na dada zangu Isiolo, sababu tumesimama kwa barabara na vile mnajua mimi ninatii sheria. Nataka hawa ndugu zangu ambao wanataka kufanya biashara na wale wanaenda safari tuwapee nafasi waende. Lakini nataka kuambia jambo moja. Tafadhali ndugu zangu, kwanza kabisa tukae pamoja, kwa sababu Isiolo hii ndiyo sura kamili ya Kenya. Kila mtu kutoka pande zote za Kenya ako hapa, ama namna gani? Namba 2, tumeingia msimu wa siasa. Tumeanza kuongea pole. Tumefika hapa Isiolo kutafuta marafiki. Na mimi nina hakika ili tupate nafasi ya kutumikia nchi yetu kuanzia mwaka ujao. Waomba ke amani hata katika msimu huu wa haya zetu, shida ambayo tumekuwa nayo katika usalama, wizi wa nafasi hii, tukomeshe hiyo shida ya usalama katika pande hii. Ndio zani mutuombe tukae pamoja kwa hii safari kuhakikisha kwamba ni wangapi kama mimi ambao wanasema hakika mwaka ujao ni mwaka wa mabadiliko. Nione kama na muko tayari kubadilisha uongozi wa nchi hii. Aya, harambee. Kuwaona na vile nyinyi mumeweka utulivu hapa na vile mumeishi hapa kwa amani na mumetengamana vizuri. Tumetoka na wakora ambao wamepangwa na watu wa siasa, ambao wanafanya siasa kama hiyo. Ni watu washenzi ambao hawastahili kupewa nafasi ya uongozi, kwa sababu Kenya ni demokrasia. Kama wewe ni mtu wa UDA, una haki kuzungumza na Wakenya. Kama wewe ni mtu wa DCP ama DP ama Wiper ama chama chochote, Jubilee, PNU, uko na haki kuzuru sehemu yoyote ya Kenya na kuzungumzia Wakenya wenzako. Hapa Isiolo si nyinyi ni Wakenya wenzangu? Si hata hapa ni nyumbani kwangu? Tuwekea mawe kwa barabara pale, eti tupiwe mawe tusije hapa. Watu wajinga kama hao. Na aende aambiwe huyo mtu kama anataka kuwa gavana wa Meru, aongee na watu wa Meru wampigie kura, si atupe watu mawe. Na kama ujinga kama huo ndio tena apotee kabisa, ama namna gani? Wananchi msikubali maneno kama haya. Eti mtu anataka kutuzuia sisi tusikuje hapa Isiolo. Hiyo ni mambo mazuri. Tutakuja hapa Isiolo, tumefika hapa na ninataka wajue tena na ishi hapa Isiolo kila wakati. Tutakuja. Kwa hatuwezi kukubali, na hao wananchi ndio wenye Kenya,
na wamesema tutazidi kukaa pamoja na kukutana kushughulikia mambo ya siku za usoni kwa nchi ya Kenya, na mabadiliko tutaleta. Sisi ndio tuko na kura wananchi, ama namna gani? Mujiandae, muwe tayari, tutoe watu kama hao wasipate nafasi ya kuongoza nchi, kwa sababu hakuna vile unaweza kuzuia mtu asiende pande yoyote ya Kenya eti kwa sababu ya siasa. Mnakubali maneno kama hayo? Ni wangapi sisi sote tunakemea ushenzi kama huo? Basi yule ambaye anataka kuhubiri sera yake, kama unataka kwenda kwa kijiji changu kule Kisii ama Nyamira mahali nimetoka, umekaribishwa, aenda huko uongee huko. Bora tu uwakonvince wale watu kwamba una kitu ya kusema. Hata kama uko na upumbavu yako, peleka upumbavu yako watu lakini si kuzuia watu kwa barabara namna hii. Tusikuje hapa Isiolo, tutarudi. Na hata nikiamua naweza kulala hapa. Maana mna kwani si hata nyinyi mnaweza kunikubalia nilale, sema nilale hapa Isiolo? Asanteni sana. Jubilee. Huyu Secretary General wetu wa Jubilee anaitwa Moitareri Ole, anakuja hapa Isiolo, anakutana, nataka tuishi pamoja, si ujinga kama huo wa kutufungia barabara. Mheshimiwa Kuru, na mimi nawaomba wale mko na kura Meru kutoka hapa, kura yetu ya Meru ya wangapi mnasema Munya anaweza asubuhi na mapema? Haya, Mheshimiwa Munya, asante. Utawakaribia watu wa Isiolo kabla hatujaondoka. Asante. Tupigieni Dr. Matiang'i makofi. Siangeza vizuri. Sisi tunataka Kenya moja. Hatutaki ya kufanya kazi mahali popote, biashara mahali popote Kenya hii. Hiyo ndio Kenya ya sasa na ndio Kenya ya Gen Z. Sawa sawa? Yote tunaweka ingine. Sawa sawa? Viongozi wengine tumekuja nao